kiba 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 te solo guay kiba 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 te solo guay we kiba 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 te solo guay kiba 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 te solo guay. Sasa ni msimu mpya Kibatini, mitaa inaongea, mitaa imekubali kwamba Kibati Showroom Y ni nambari moja. Habari ya mjini kunukia, habari ya mjini kutumia na tukifuria, habari ya mji Mama Samia, mwendo wa confidence dabodabo, yani kukumi nguvu, nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Chideoni, Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Oyster Bay za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Wayo, wayo, wayo. Ni Kibati cha Uruguay live kila siku Jumana Jumamosi saa tatu mpaka saa tano kamili usiku, Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki Portable Cane Spirit. Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Wote tunafahamu namna ambavyo sekta ya sanaa inavyokuwa na kupewa umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu. Wengi wameweza kupata mafanikio katika sekta hii ya sanaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kijana ambaye una karama mbalimbali za sanaa, niendelee kukutia moyo kwamba serikali iko na imejipambanua kuhakikisha watu wote au vijana wote ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kupewa fursa kuweza kuzikuza ili ziweze kuwa na tija katika maisha yao, lakini tija pia kwa taifa. Mimi naangalia kipindi cha Kibati cha Uruguay. Wewe je? Unanikubali kisa naimba singeli? Unanielewa kisa naimba singeli? Ama penzi gani mapenzi ya utapeli? Nenda na bali ya kituacha, mune kikutenda kama vipi unampote, unampotezea, unamkau, unamkau shia kule, unampote, unampotezea, unamkau, unamkau shia, unasikiliza na kuangalia Kibati cha Uruguay. Uruguay cha Channel 10 Plus. Bwana mimi kigere gere yanga nikiwa kama pacha yake na MC Kidevu, ninatizama Kibati cha Uruguay ya Channel 10. Wewe je? Mabingwa, tunatizama Kibati cha Uruguay. Dada Saman, naomba double kick hapo. Ehe. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet, ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu, double. Kujiamini, double. Unioni mimi? Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu, nguvu, mpango mzima. Wewe ukimwona waifu tumwambie neno dabo. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Shika shika tena usiachi, ongeza mikito bingili tana mie, ata kitana linga homa baby njiachi, lidanda na vimba wenye wivu wanunie, kasiwe nipe maba, niwe ongeza ziada, niwe kaji.
ndo machokodo twafanana kipenzi nipe mua nikupe dodo wananyoa vibwengo ni fast line bogo doe zimapuzi nia yao walete zogo tumetuli tuli tuli sana hatutaki maadui na kurumbana wasichona twavimba vilo juu ulu kujiachia tunadundadu chakweka moyoni si kwa kijamani shaniweka chumbani kuniacha sizani tupendane maishani kawaida tafani mapenzi somani satukichukizani uliposhika shika tena usiachi ongeza mikito bingili tanami hata kitana linga homa bebe njiachi vidanda na vimba wenye wivu wanuni basi we nipe maaba niwe ongeza ziada niwe kajitiada niwe namba one baba niwe nipe maaba niwe ongeza ziada niwe kajitiada niwe namba one baba niwe wana odisi yao Kuponda unipige chini Hata tukiishi maporini Minisha kwa mini Tule kiapo ibadani Nikubebe mgongoni Wewe, awe DJ Kani Anisalimie kibodi cha moto Awatoto wa uzito record Awe tunisalimia mina misambusa Asha Fiji tunamia lake Anasalimia TSK Awe isa kisingeli Anisalimia wajuku wa ndutu mapacha Chumba siguru puke Awa vimba pasoke kama amira umuke Akupendwa zamani na chumba siguru puke We kataka taka taka tatukuta ni midamida We chesa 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 tukuta ni midamida We luka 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 tukuta ni midamida Kata icho kiyuno mama tukuta ni midamida Mwiri legeza Mwano idoka yondo sisa na voime sa mama kikonyesa kama nanita Toto mefuzwa pamoja umekubalika Zuri wa sura Itabia ya kuwalabi humbola chula Anyongesha ni pemidadu gari njegere Ukiondoka ukadisi Wagwa tembe Wekukunge nita chinjamie Wekukunge nita chinjamie Una mama nakitaka poa Sipo taka kapembeni Mabame zidi Anyongeshe kwenye beseni Nakipenda poa Sipo penda kapembeni Mabame zidi Anyongeshe kwenye beseni We mabuya siwe mengi ho mama Ukini ya janta pata shida holala Awe wali mwagwa siku katishe we chama Awe waki Afrika ume umbika we kifa Uwe pande zoto mekamilika wonanga Apuku za mapepe Awe mawege Ademu wakwa kijichanganya ume mkosa Mapungu za mapepe Awe mawege Auna chuki ya kisanini Weto maidea Weote tunakwenda chini Weto maidea Tapapu umeweka bini Weto maidea Kuna mpenzi ujiamini Weto maidea Akira siku kwa kukisirani Weto maidea Meto wa kwenye ramani Oh maidea Mama we mufani we angufani Ah maidea Kani mekukela we samani Oh maidea Ovimbo pasuke kama amira umuke Akupendwa zamani na mchumbo siguru puke Ovimbo pasuke kama amira umuke Akupendwa zamani na mchumbo siguru puke Taka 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 tukuta ni minami We chesa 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 tukuta ni minami Oh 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 J.M. Oh yeah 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 On the track Alright City ya gari Mapenzi ya na mwenyewe Wewe ukishuka bandari Weza kwa napanda kawe Squeezy mapenzi ya tari Yatakuja ya kuwe Kama hauna salali Wala usijisumbue wewe Aya Mana unajikuta unayempenda na wake anapendana naye Na uyo wake na wake anaendana naye Na unakuta mapenzi anitoka nikae Yani wabalani wababae
wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Kuwachwa bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Mopa Dege kageu kabundi. Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Kuwacha bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Kuwacha bei gani? Mapenzi so mchezo yanaumiza zaidi. Nabidi uwe na pesa ili uyafaidi. No maana si shangai ex wangu alinikata. Wengine walijisa penzwa na shinda nja. Mapenzi mapenzi mchezo tani wa bure. Bora ni single sije nikafanya mizukuli. Leo yupo kwangu kesho kwa Juma. Maana siwezi mapenzi na uma. Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi? Kobis achana naye anadanganya na chief temana naye mana mapenzi ukaidi wenye pesa ndo anafaidi. Oh, kwa dada mjini squeeze anapenda pesa kama una watakupelekesha tumana na chuna na una bora kuvesha kama fundi kakapeleka veta kwani kuacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi? Wachana bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Kuwachwa bei gani? Wani kuwacha na shingapi wewe? Mtiara, meneja mfuru pinki. We mwana kumoma, we kone. Mboa jela, badala ya kupona kwangu ikawa kidonda. Madini sina la toko liko odoko meni acha mina konda. Mapenzi furaha kwa wenzangu ila kwangu yananitesa. Ila zako tamaa zimenifanya paka leo nateseka. Na usiku silali kama popo na kesha kitafakari. Kusilali kama popo na kesha kitafakari. Oh, kwa hali na mali nilipambana upate japo kaugali. Oh, mapenzi safari ndo kwanza robo umeniacha njiani. Oh, moyo unauma, moyo unaumia, moyo unauma, moyo unaumia.
baby wangu siju mnambie nini Mana menikai kichwani Kwa hani wangu siju mnambie nini Mana meniganda moyo wani Nambia na danga ndo kabisa na kunumia Tena na kuona mshamba unataka kumwaribia Ananipanya maya ulimi, jini kwa jini Ananipanya na vimba hapa mjini Na muamini, switi ya mimi Akizidisha kidogo, ntampeleka nyumbani Sijui ni mungi moyo nife Ama ni mungi gari akavimbe Ama ni mungi mali nifilisike Mana sija waipenda toto la mtu Nikuonge pesa zote gari mbaka na nyumba Sijui umeshushwa wewe ama umeumbwa Kwa kweli tumpe ongera aliyekumba wewe Na kwa kendo si banduki si chomoki Kama ujui Na leo na jisnap una posti Kama ujui Na posti kote ya iji mbaka statasi Kama ujui Wala sijari komenti zenu anafiki Kama ujui oh. Na induta kwenye giza langome Yendo fura na kwenye nja Anashiba maneno yangu mina jona shuja Oya we mtoto fundi kwenye metu Wanjani namba nane kiungo bora miguu yote Wanjani saburozi na wauma na kosa namba Wanjani wanjani Kama uju Saburi unanuna nini uri mtongoza kakata Mebaki unakanyagia eti anadanga kila mta Oya boy fina garamiwa usione vyanga anga Meza mate utaumizwa wendere ya kushanga Ai. Acha baria Aba MC shina sita kipanye Anikiwa na Jack Stereo Ukisikia chochote kunihusu mimi Mpenzi wangu simwambia atakuona chao Nisha itakuwa wewe kikaragosi Wetu penzi paja Alimenona yani chuzi kijiko Alafu lipo imara Wakututenganisha labda mungu kwa kifo Sikwetu penzi paja Ulimenona yani chuzi kijiko Alafu liko imara Wakututenganisha labda mungu kwa kifo Usijipe ma pressure
we kwanza atakuona chawa, atakuona chawa, we ani atakuona chawa, atakuona chawa, we yule dada kishalewa chupi yake mbona inabana, pressure omania kishalewa chupi yake mbona inabana, madam kidoja kishalewa chupi yake mbona inabana. Mapozi ya kishalewa chupi ya kembo na inabana. Asidi asidi mtumbaya, domana na konda kilombaya. Oh, asidi asidi mtumbaya, domana na konda kilombaya. Atwente tikisi moja moja, moja moja dada. We, weka tena, mbado sijaona. Kisi moja moja, moja moja dada. We, bado tena, mimi sijaona. Kisi moja moja, moja moja dada. We, bado tena, mimi sijaona. We, kisi moja moja, moja moja dada. We, bado tena, sako sijaona. We, kisi moja moja, moja moja dada. We, bado tena, mimi sijaona. We, kwini momo, salimi edinamo. Hello, hello, how so make it? Hello, hello, how so make it, mama? Hello, hello, how so make it? Hii sauti ya King Manyota. Max Bova, basi mami love, mimi nakupenda. Nita kufata popote unapokwenda. Baby love, mimi nakutaka. Nimepaga wanawe mtoto wa kitanga. Nita umia roo, endapo ukinitenga. Miso bisho ndo maana kwako mesalenga. Baby oh, mwenza kona kona. Kamwili kamepungua kisa kupenda. Nita kupa samaki unikubalie. Baba na mama ni wambie. Baby kama tayari usinibanie. Basi kubali na mimi furahie. Nita kupa samaki unikubalie. Baba na mama ni wambie. Baby kama tayari usinibanie. Basi kubali na mimi furahie. We maximum from Fubaya. Wow!
kusema Jipawa Kwani fundi wako nani wewe Ivi unapenda nini wewe Kwani fundi wako nani wewe Ivi unapenda nini wewe Kama mapenzi angekuwa singeli ningeimba ucheze Hira tatizo sina kibali ningekupa na zeze Anavopendeza simna mona Anavodamshi simna mona Anavopendeza simna mona Anavodamshi simna mona Shafunga vio Na tuachani siye Kumbe wapamba menuna Yani wapamba menuna leo Kumbe wapamba menuna Ah Oya Ah Ayo Doni Afande Ebune teki dogo mine teke niji Hii amenifika kwako, minataka nyonge Afande, ebu nete kidogo, minateke nijitete Hii amenifika kwako, minataka nyonge Akim, kwanza kabla ya yote nina yangu moyoni Asha nifanyia vingi nikafanya sioni Akim, waza kabla ya yote nina yangu moyoni Asha nifanyia vingi nikafanya sioni Akim, nisha mkanya sana kutoka na mke wangu Ila wala kujali alilala ndani mwangu Akim, walienda shopping kutumia hela zangu Hapa unapoona imimba sio yangu Akim, kuna muda nalia Mengi nafikiria Nishafunga na endoa Na watu wakashangilia Mulizeni Wangu walikosa nini Ulizeni Tena weki akilini Ulizeni Kwangu walikosa nini Ulizeni Tena weki akilini Mbola tuachane Mapenzi sitaki sikia Mbola tuachane Tuachane Utwa na ganga jawa inyekea Mbola tuachane Moyo wangu utulie Sinara
kufanikisha kunibebea mke na imani yamekwisha akimwa sante mbona tuachane mapenzi staki sikia mbona tuachane oh, basi nimeshindwa nie mbona tuachane mtu anadanganya inikea mbona tuachane sisi tunama bwana mdogo elisha hapa Mr. Designer now namsikiliza DJ CD mtu hatari ndani ya kibati cha urugwaya usio wewe mushizo utawaua moja moja za CD mtu hatari moja moja za CD mtu hatari Sasa ni msimu mpya Kibatini mitaa inaongea mitaa imekubali kwamba Kibati cha Uruguay ni nambari moja. Habari ya mjini kunukia, habari ya mjini kutumia na tukifuria, habari ya mji Mama Samia mwendo kwa confidence dabo dabo yani Nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Kideoni, Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Costa Bell za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Ni Kibati cha Uruguay live kila siku Jumana Jumamosi, saa tatu mpaka saa tano kamili usiku. Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki, Portable Cane Spirit. Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Wote tunafahamu Mkuranga. Wote tunafahamu namna ambavyo sekta ya sanaa inavyokuwa na kupewa umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu.
wengi wameweza kupata mafanikio katika sekta hii ya sanaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kijana ambaye una karama mbalimbali za sanaa, niendelee kukutia moyo kwamba serikali iko na imejipambanua kuhakikisha watu wote au vijana wote ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kupewa fursa kuweza kuzikuza ili ziweze kuwa na tija katika maisha yao, lakini tija pia kwa taifa. Mimi naangalia kipindi cha Kibati cha Uruguay. Wewe je? Unanikubali kisa na imba singeli, unanielewa kisa na imba singeli, ama penzi gani mapenzi ya utapeli, nenda na bali ya kipuacha, mune kikutenda kama vipi unampote, unampotezea, unamkau, unamkau shia kule unampote, unampotezea, unamkau, unamkau shia. Unasikiliza na kuangalia Kibati cha Uruguay. Dada, samani, naomba double kick hapo. Ehe. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet, ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu, double. Kujiamini, double. Wewe unioni mimi? Double kick portable can spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Wao kimwona wife tumwambie neno dabo. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Mundani. Sijui niseme vipi hizi vibe mzee. Hatari. Ah, vibe ziko za kutosha. Ah, yani kama wanyamwezi hivi tumevaa sare sare. Bwana karibuni sana wasikilizaji wetu wa Magic FM, na watazamaji wa Channel 10 Plus. Ndio. Hii ni wiki nyingine yani kabisa. Yani tunashukuru kabisa uzima ndio kila kitu. Sijui vipi kidevu kwa upande wako kiafya, familia, nyumbani, wiki nzima mambo yameendaje? Bwana mimi namshukuru Mungu sana Mama Ruthaina kwa kweli na mwanangu Ruthaina. Yeah. Wako vizuri pamoja na familia yangu kwa ujumla. Okay. Lakini pia kiafya niko salama salmini. Ndio. Kwa sababu Double Kick wananitunza vizuri na wanatutunza vizuri kwa ujumla. Yeah. Na ndio maana pia tunaweza kutawala na kutamba zaidi. Yeah. Kwa kusema kwamba alhamdulillah rabbil alamin. Yeah, safi sana. Bwana mimi naitwa Kaju Mpemba, Mpemba wa kileo, mbongo, mzungu wa Dubai. Bwana yuko peke yake, yuko na mimi mwenyewe kidevu cha kuku, mkalimani chute gaidi, nimetua, nimepaa, nimeruka, nimechuma rega, nimikoba kadogo chizi siku ya kwanza kuzaliwa. Yeah. Siku ya pili mapenzi, siku ya tatu kufa asiye kujua akuthamini. Bwana safi sana. Kipindi chetu sisi kinahusiana na mziki wetu wa singeli. Ndio. Ama mziki wa asili zaidi. Sisi tunajiita wa Swahili ambao atuachi asili yetu. Tuko pale pale. Au sio? Na leo tuko na Madam Patra kama kawaida pale kwenye meza. Vile vile amezungukwa na Kidene pale. Amezungukwa na MC Bala. Ndio. Na vile vile amezungukwa na mzee wa Bwax. Bwana lakini pia Patra Roldrick yuko peke yake. Tunaye DJ Sid mtu hatari. Hatari hatari kabisa. Ambaye kwa kweli mwanzoni alitupa vitu vizuri. Tunaendelea kuenjoy na kufurahi zaidi. Bwana safi. Lakini pia upande mwingine pia tunaye producer wetu anaitwa Kiranda Madanga, aka Mada Music. Mada Music. Bwana tunatamani kujua Mada Music, siku tutamwita atueleze. Ndio. Maana unajua ni jina kubwa sana, nafanana nalo lakini. Nafanana nalo. Kazi. Bwana safi sana. Kilichojiri wiki katika tasnia yetu ya mziki wetu. Ndio. Ni show ya juzi Mwembe Yanga. Hatari. Hii ilikuwa ni show ya Sensa, vijana na Vijana na Sensa. Ya. Bwana pale palikuwa
hakuna matabaka pale. Bwana kiukweli kwamba walikuwa wamechanganya muziki yote, yani yote inaanisha bongo flavor wapo. Waimbaji pia wa muziki wa singeli pia walikuwepo. Lakini pia kitu ambacho cha ajabu Kaju nimekuja kugundua kwamba muziki wa singeli bwana uko juu sana. Sa, unajua ni vipi? Tumewaonyesha kwamba sisi tunapendwa zaidi na wananchi. Unajua tunagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo ina maana tumewadondosha kabisa tumwa. Unajua kabisa. Kwa mfano kama nikizungumzia mzee wa boxi. Mzee wa boxi pia kipindi anapanda mimi nilikuepo. Nilikuwa nimejificha same flani hivi naangalia je tuone kati ya vibe bongo flavor sambamba na muziki wa singeli ukoje. Bana kwa kweli mzee wa boxi aliondoka na kijiji pale Mumbe Yanga. Hatuwezi. Unajua inatokana na nini? Sisi mziki wetu ni wa asili. Ndio. So umechanganya vitu vya asili ambavyo ni vya, yani tuseme ni vya Kitanzania. Ndio. Yani kuna yale manjonjo ya Kitanzania. So kama ma DJs wakati wanatengeneza ule mziki, wakati wanaanza, utasikia wanapiga kwanza vigoma, alafu vinanda vinafuata. Kwa hiyo so wakati tupo kwenye show huwa tunawagusa sana Wazaramu wa unajua. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya balaa. Kwa hiyo wamekubali, kama hajakubali basi waendelee kusema sisi walisema sisi, alisema nini ule? Sisi nini? Sisi hatujelewi. Bwana kikubwa zaidi nguvu zote hizi tunazipata. Bwana ni kupitia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Double Kick. Kinywaji cha kistaarabu zaidi tunakwambia ni kinywaji nambari moja Tanzania. Ni kinywaji ambacho watu wanakielewa kulikweli kama ulivyo muziki wa singeli. Kama ilivyo kipindi cha kibati cha Uruguay. Na ndio maana pia tunakwambia Double Kick ni kinywaji ambacho kinapatikana Tanzania yote. Lakini pia madukani hususan ni bar grocery pub. Bwana Double Kick inapatikana ikiwa kwenye ujazo mzuri wa mililita 200. Kwenye chupa nzuri kabisa ya plastic. Lakini Double Kick unaweza ukainywa pia kwa kuchanganya na kinywaji chochote. Lakini pia unaweza ukanywa kwa kipande cha ndimu ama limao. Kwa kweli ukaendelea kuenjoy zaidi. Msisitizo mkubwa tu kwamba Double Kick inapatikana kwa bei poa. Buku mbili tu au shilingi 2000 ya Kitanzania. Kitanzania unaondoka na Double Kick. Tunakwambia Double Kick portable can spirit. Bwana hata sisi humu ndani tumeshine leo, yani tumekula mavazi ya Double Kick. Ndio. Leo wametupenda zaidi kabisa. Ukitaka kutupata sisi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ndio. Instagram pale unaandika kibati cha Uruguay. Lakini pia ukitembelea pale YouTube unaandika kibati cha Uruguay live. Facebook pia na unatufollow pale. Unajua kitu ambacho unachotakiwa kufanya kwamba mtazamaji wa kibati cha Uruguay. Na wasikilizaji pia. Unapoandika account la baneno kibati cha Uruguay Instagram. Ndio. Hakisha una follow. Hebu follow hiyo account kwanza kwa sababu ni mtu ambaye unatupenda, unatujali. Na unapofollow uhakikishe kabisa kwamba unaandika majina yako vizuri. Ndiyo. Na unatokea wapi ili tupate kukutambulisha wakati tunakutaja. Wasanii wa singeli popote mlipo, leteni audio zenu kwenye kibati cha Uruguay. Ndiyo. Na video vile vile tupate kuwa support kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu. Mpigie simu manager Chacha nao kupitia namba 0653-32-36-77 ama 0733-068-826. Mpigie manager Chacha hapo, atakupa utaratibu ni jinsi gani unakuja kwenye kibati cha Uruguay. Unapata kutambulisha kazi zako na vile vile tunapiga video zako. So kidevu. Bwana mimi nipende kukumbusha tu kwamba hii ni kwa wasanii wote wa singeli. Bwana na wasanii nyingine hususan kama bongo flavor, raga, zuku pamoja na dance. Bwana kibati cha Uruguay, bwana blog yetu ni ile ile. Hii ni blog kwa ajili ya kuwapeleka wasanii kimataifa. Hii blog inaitwa www.kibatimusic.com. Na jinsi gani ya kuweza kupata maelekezo jinsi ya kuupload nyimbo yako? Ni rahisi sana. Piga namba 0713 86 37 47. Au tembelea tovuti yetu ya www.kibatimusic.com. Okay. Bwana ni muhimu sana kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu. So na watu wameshashiriki sana, kwa hiyo ukichelewa na hatubagui hatubagui muziki hapo. Ni kweli. Iwe gospel, iwe singeli, iwe bongo flavor, iwe kaswida, iwe chochote, sisi hapo hatujabagua. Japo ukubwa hii kitu ni kibati cha Uruguay. Bwana huu ni wakati wapenzi wasikilizaji wa
Magic FM sambamba na Channel 10 Plus watazamaji. Eh bwana, ni mtanange mkali sana. Na tunasema hii bana ni kibati cha Uruguay. Eh bwana, wakati huu basi ndio timu inaingia uwanjani kwa hivi sasa. Eh bwana, anachukua mpira nani? Anaitwa Kaji Mpemba. Anachukua mpira. Kaji Mpemba anakwenda taratibu. Anakwenda taratibu. Kaji Mpemba anasema mimi siwezi kufika sehemu yote. Anasema kidevu cha kuku kwa wapi bwana? Anampasia kidevu cha kuku. Kidevu cha kuku anaenda. Anakwenda pale. Kidevu anasema bwana, mimi lazima nipokonye mpira. Nani yuko mbele yangu? Anamwona producer Kiranda Madanga. Madanga music anakwenda pale na mpira taratibu. Yeah. Anampasia meneja Chacha. Meneja Chacha anakwenda. Meneja Chacha anampatia Kabuta. Kabuta anaenda. Kabuta. Bwana, wakati huo Patrick Rodrick alikuwa ameingia uwanjani, akawa ameshika mpira, ikawa ni foul. Yeah. Bwana, moja kwa moja foul anaipiga nani? Foul anaipiga Channel 10 Plus. Yeah. Channel Plus anakwenda. Anakwenda. Anampasia Magic FM. Yeah. Magic FM anakwenda. Magic FM anapenda. Anakwenda. Anampasia Double Kick. Double Kick anaenda. Double Kick. Anasema pana mpasia DJ Sidem Tuatari. DJ Sidem Tuatari anakwenda. Anakwenda. Anampasia kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay. Goal! Bwana, hiyo ni hatari lakini. Kibati cha Uruguay ndio imeshinda. Tumewashinda Double Kick nao kwenye mechi. Nikwambia kitu moja. Kibati cha Uruguay maana yake ndio kinaongoza, wengine wanajikongoja. Sasa ina maana Double Kick tumewashinda. Inamaanisha kwamba yani katika upande wa pasi Flogonvu ina boss Christopher. Pamoja na boss Kibo. Yani upande wa pasi Kibati cha Uruguay yani Double Kick imempasia Kibati cha Uruguay. Okay. Kibati cha Uruguay imeshinda. Si timu moja hiyo. Bwana, safi sana kipindi ni Kibati cha Uruguay. So tulianza na moja moja kali kabisa. Ndio. Za side mtu hatari. So tunarudi kidogo studio, tunapata break, alafu tunarudi na kopo jipya. Side mtu hatari, twenze. Akinipenda mama inatosha, akinipenda baba inatosha, akinipenda mama inatosha, akinipenda baba inatosha. Mwanzo nilikuwa sijui, niliadisiwa na mababu. Mwanzo nilikuwa sijui mapenzi, niliyosoma kwa vitabu. Sasa nimekuwa nimejua mapenzi uchizi, yule unayempenda ndo nakunyima usingizi. Kwa kimoyo unotoa bila kipingamizi, na kesho na kuzingua mapenzi ya siku hizi. Unatuma meseji mchana, anajibu usiku. Unatuma meseji usiku, anajibu mchana. Unatuma meseji mchana, anajibu usiku. Unatuma meseji usiku, anajibu mchana. Unamona online anachati na marafiki. Nipo single na enjoy. Nipo single na enjoy. Wow, nipo single na enjoy. Wamwitwa Hassani Mwale. Bala. Kwa sasa nipo single na enjoy. Nipo single na enjoy. Masela nipo single na enjoy. Nipo single na enjoy. Hatari. Anaitwa mzee wa kushuhudia matukio. Bala. Anaitwa Master Flash. Akiwa sambamba anaitwa Small Chobis. Chobis. Wazee wa bongo bwana. Sina kitu, sina pesa, ni poro.
sina kiki so star sina show sina biti za ku flow sina do mlo wangu moja takupa nini mamilo istoshe mi msela sio bisho kiseti simply chaji betilo na itikali selewi ina kabako kwa mfuko sina dom doubt mi na uzaro we mtilie kani mpimie Kenya hapo mpimie Kenya hapo Wewe mpimie Keni mpimie mpimie na bokiki Keni wewe sina chochote mfukoni sishi masaki naishi uswahilini sina uwezo wa kukonga ta smartphone kila saa si umeamua saa kwenu tareta barua saa si umeamua saa mitakuja kukua saa si umeamua Bwana Side ukimwachia. Ah unajua Side bwana. Yaani Side bwana bahati shagi. Eh bwana safi sana. Kipindi ni kibati cha Uruguay mtanzania popote ulipo. So mchakato ndo kwanza unaanza. Kwa hiyo tunakuomba sana utukabidhi macho yako ili upate burudani za muziki wetu wa uswahilini wenyewe. Na masikio pia, na masikio pia. Safi. Eh bwana kajwe. Eh bwana kuna washikaji fulani hapa. Eh bwana wako maeneo ya Mwanza. Ndio. Eh bwana kuna jamaa anaitwa Master Flash. Akiwa sambamba na King Jobiso. Wako maeneo fulani hivi anaitwa Buhongwa. Wako katika baa moja inaitwa Paris. Anakuambia hapa tunapata double kiki na kuangalia kibati cha Uruguay. Eh bwana squeeze unajua imekuwa burudani yani ikifika Ijumaa na Jumamosi mabaa yote mapabu manini. Pale Magomeni usalama pale maeneo ya Watumishi House kwa nyuma pale kwa Daidai. Ndio. Kinyambe pabu pale. Muda huu watu wanakula burudani. Karibia na ofisi ya Afande Ibra pale. Eh bwana safi sana. Leo mundani kuna mabalaa mengi sana huu kama unavyoona kwanza tupo na Kenny baadaye tupiga na mastori. Ndio. Vile vile kuna mtu mzima pale ametulia nani wa kumuita dogo mwala. Hatari sana. Ni pale kwa kofi yake. Baadaye kutakuwa kuna ma surprise ya kutosha. Ni kweli? Vile vile virus mdudu mmoja ndani ya nyumba baadaye tutapata maburudani ya kutosha. Tunakwenda kwenye mambo yetu yale sasa. Si ndio kidevu? Wakati wa kopo jipya sasa. Wazee wa Kipananganda. Kwa ruba. Na soro sinde. Ndio. Ramazan Dutiro. Choyo Abasi Sinde. Makelele Junior, Mama Baraka, Omari Masunga, Jerry Feza, Jeremia, Mpomabifa. Bwana mambo vipi mzee? Shwari kabisa. Ile ile kabisa. Bila kuchoka. Haina. Unajua sisi siku hizi tunasema wenyewe wote ni familia, si ndio? Familia moja. Au sio? Bwana brother, mbona tabasamu sana? Ngoja kidevu. Vaa headphone, vaa headphone kwanza. Vaa headphone. Vaa headphone. Vaa headphone kwanza. Side mtu hatari mpe biti huyu mnyamwezi. Twende baria. Anakubali watoto wa Kigamboni. Hivi kwa nini dada? Unitesi kichwa changu. Mama, hivi kwa nini dada? Unisumbue moyo wangu. Mama, hivi kwa nini dada? Wewe unitese kichwa changu. Hivi kwa nini mama? Mama, usumbue moyo wangu. Na juzi juzi nilishika simu yake, kakuta message ana chat na ex wake. Eti kamisi anataka ende kwake. Mbaya zaidi kaumizi usingizi wake. Ukiniacha utaniacha mimi mpweke. Ukiniacha utaniacha mimi mpweke. Marafiki zangu watafanya wanicheke. Marafiki zangu watafanya wanicheke. Nilijua nimepata. Kumbe jamani nimepatikana. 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 Nilipanda kwanza mchere. Mwisho wa siku nikafuna maua. Nilipanda tena miogo. Mwisho wa siku nikapanda maua. We nilipanda tena michele. Dakika za mwisho mimi nakuja kuvuna. Acha kabisa. Bwana safi sana. Unajisikiaje umewekewa mdundo mzuri kama hivyo na Side mtu hatari? Alafu unatambaa nini?
kwenye kibati cha Uruguay umejisikia burudani gani mzee? Da mimi mzee baba bwana akajompemba mimi najisikia furaha sana. Au sio? Yeah. Wa Tanzania sasa wakutambue sasa maana umeshawapa burudani sasa. Naam kabisa mzee yeah. Baba. Naam. Wakutambue kama nani Mnyamwezi yani. Mimi bwana hapa naenda kama HMC Mr. Flavor. Ah. Eh. Bwana safi sana maana HMC sio mgeni hapa kwenye kibati cha Uruguay. Ya, mimi hapa bwana ni mgeni ndo kwanza malango ya kwanza nafika. Yeah, okay. Okay. Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka uwepo ndani hapa? Mm. Mimi bwana kimenivutia zaidi kutokana na mtaani kwangu. Yeah. Watu wengi sana wakubali kazi zangu. Yeah. Wengine wananiulizaga, "Kwa nini mbona kazi zako tusikii kwenye redio?" Okay. Sasa mimi hapa nikaamua leo bora nijilete tu munye. Au sio? Yeah. Okay, mani HMC from wapi? Yaani mimi hapa ni from Kigamboni. Ah? Naam Kigamboni ni maeneo gani? Maana Kigamboni kubwa mzee. Mm, Kigamboni ni kubwa kweli. Sema mimi hapa natokea maeneo ya Mikwambe Mikwambe. Mikwambe. Yeah. Ah bwana bali. Kidevu unajua yeah. Mikwambe. Bali mzee. Yeah. Na kutoka Mikwambe mpaka hapa bwana kuna changamoto gani ambapo umezipata hapa katikati? Kipindi unakuja tena kibati. Changamoto ni kibao tu nimepata hadi kufikia hapa. Sema na cha muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Mm, okay. Mpaka tupofikia hapa. Au sio? Naam kabisa. Basi safi sana. So umetuletea kopo jipya, si ndio? Naam, nimewaletea kopo jipya. Na chooni ile kopo linanuka huko mtaani. Yeah. Yep, kabisa. Eh bwana Side, tupe kwanza burudani kidogo. Tundika. Amini kwamba pama ni echi Mr. Flipper don't care. Pendwa kila siku utatendwa wangu moyo. Moyo wangu mie basi futa subira moyo wangu mie. Utapendaje pare usipopendwa kila siku utatendwa wangu moyo. Na moyo wangu king'ang'anisie kupenda penda nimependa demu mwisi. Hasa kubwa ni mwisi wa mapenzi. Nikienda jobu nirudi na michuzi. Ananetia mpaka machozi. Kama chozi anapenda nitoke awai kisema dos acha kueti wewe kisema dos nikishikuwa na nitemea makozi nikimpa kijogo na nitemea makozi hakika na mashoga zake anasema piti Amerika mata bonge la buzi moyo wangu mie basi futa subira utatendwa wangu moyo. Moyo wangu mie basi vuta subira moyo wangu mie. Utapendaje pare usipopendwa kila siku utatendwa wangu moyo. Moyo wangu na wazi nimpende masharabu japo ana majiti. Moyo wangu na wazi nimpende kajala kwa konde takuwa mtiti. Moyo wangu na wazi nimpende dada Zuchu wa safi ndakuwa siki. Tulia, tulia, tulia. Moyo wangu kausha, kausha, kausha. We kausha, kausha, hey, moyo kausha, wewe. Siwaju wanga napendaga kucheka baba. Anacheka sana. Anakubali mwanangu ni kiwiso. Oh, oh. Msalimu kumitaga meneja udinka watoto wa bagala. Anakubali watoto wa badianta. Anakubali sana watoto wa kino. Wana safi sana. Unajua... Mnyamwezi ametulia sana. Ah. Bwana wazazi wamekuruhusu lakini kwa kiroho safi nini? Ah, wazazi wangu mimi wanipinge kwa kile anachokifanya yani. Mhm. Mm. Okay safi. Niona fly. Okay, maana ni kitu kigumu sana kwa wazazi wetu mwanzo mwanzo wakati unaanza singeli kama hivi kumruhusu kijana. Lakini sisi tunaomba wazazi wajue kwamba huu muziki sasa hivi ni kama muziki mengine. Ni kazi. Na kama kazi nyingine. Ni kweli. Kwa hiyo inabidi uelewe tu kwamba vijana wapo kazini au vijana tupo kazini. Bwana safi sana Mani HMC.
Unaonaje siku ukifanya kazi na Kenny? Nah, yani mimi namfahamu Kenny lakini. Huyo namfahamu yani kwanza ndo na mtu namfikiria hadi sasa hivi kwenye maisha yangu yani kwanza nipige kazi kwake. Ukimwona unamjua lakini. Basi safi sana. Ipo one day Kenny ukitokapo jipendekeze pendekeze. Haina shida. Usiwe unachelewa chelewa. Haina shida. Bwana hizi kazi tayari umeshaziweka wapi na wapi? Labda naweza tukadownload watu wakapata burudani zako. Eh bwana mimi hapa na kazi kama nne. Ukiingia kwa Ngoma Media ukiandika Maniechi kupendwa la. Yeah. Unapata ukiingia kwa AK. Yeah. Ukiandika Ngoma siku Maniechi MC sikujua inakuja, ukiandika Maniechi MC mama mtu inakuja. Ila hii hapa ni sasa hivi nakuja kuitambulisha. Yeah. Ngoma yangu mpya bado sijafanya process hizo kuweka mtandaoni. Okay. Okay. Basi fanya hivyo alafu usisahau kuweka kwenye blog yetu ya Kibati. Kidevu kachelewa. Umechelewa? Ushachelewa. Eh bana vipi blog? Bado hujao ushaelewa blog ya Kibati? Blog ya Kibati nishaelewa tayari brother. Au vipi? Basi ukaonane na Side. Atakuwekea pale mzigo wako. Alafu utashangaa. Maneno mwanangu hata Instagram labda hajafollow. Eh. Yeah. Eh ya Kibati cha Uruguay. Hata follow. Ah yani mimi hapa kuna matatizo alinikuta kidogo. Ah kwa hiyo tambo lile tambo alipo lile. Bwana mani tambo. Wenye tunaitwa Wamwela, Wamwela alinichukulia tambo langu alipo. Ah. Bwana basi safi sana, watajie namba zako za simu wa mashabiki zako wa Kigamboni. Ukitoka hapa anaweza kukupa show nini? Naam kabisa. Ni 07 yeah 89 yeah 63 yeah 88 yeah 42. Au sio? Naam. Basi safi sana maana HMC. Sisi tunakwambia kwamba tunashukuru kwa ujio wako. Na mimi nashukuru sana. Au sio? Basi sisi tunakuaga kama hivi yani. Au sio? Tuende kazi side. Unajua kanapendaga kucheka baba. Amini kwamba pa Maniechi Mr. Flip anaongea. Bwana tulikuwa na Mane HMC. Ndio. Ah kidogo alikuwa anatupa burudani zake kutoka Kigamboni. Si unajua Kigamboni bwana ni mji fulani tulivu sana eh. Unasafiri na passport? Pale upitipiti tu hivi hivi. Eh lazima uwe na passport pale nini? Hamna ile mambo sijui kulipa lipa kwa kulipa sijui tu hela. Basi safi sana, tunarudi kidogo. Tunapata break kutoka kwa CD mtu hatari. CD mtu hatari. Kibati cha Uruguay. Na sasa tunakupeleka maji madogo. Maji madogo. Kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay. We kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay. Sasa ni msimu mpya. Kibatini mitaa inaongea. Mitaa imekubali. Wamba Kibati cha Uruguay ni nambari moja. Mama Samia Mwendo kwa confidence dabo yani kukumi kubu kubu mpya binu mpya na mtazamo mpya style ni ile ile redioni chideoni Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina Costa Bell za kichwa kazi moja za kichwa Kariako za kichwa Kibati cha Uruguay live kila siku Jumana Jumamosi saa 3 mpaka saa 5 kamili usiku Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki Portable Cane Spirit. Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Wote tunafahamu namna ambavyo sekta ya sanaa inavyokuwa na kupewa umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu. Wengi wameweza kupata mafanikio katika sekta hii ya sanaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kijana ambaye
una karama mbalimbali mbali za sanaa, niendelee kukutia moyo kwamba serikali iko na imejipambanua kuhakikisha watu wote au vijana wote ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kupewa fursa kuweza kuzikuza ili ziweze kuwa na tija katika maisha yao, lakini tija pia kwa taifa. Mimi naangalia kipindi cha Kibati cha Uruguay. Wewe je? Unanikubali kisa naimba singeli? Unanielewa kisa naimba singeli? Ama penzi gani mapenzi ya utapeli? Nenda na bali ya kikuacha, mune kikutenda. Kama vipi unampote, unampotezea, unamkau, unamkaushia kule, unampote, unampotezea, unamkau, unamkaushia. Unasikiliza na kuangalia Kibati cha Uruguay. Dada, saman, nomba double kick ya. Dada, saman, nomba double kick ya. Kitu gani? Oya mwanangu, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet, ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double. Kujiamini double. Wewe unioni mimi? Double kick portable can spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Wao kimwona wife tumwambie neno dabo. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Oho! Wewe mtatani. Halo! Halo, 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 halo. Wana kusikiliza. Hey, hey. Angalieni nyinyi. Hayapa hii. Hayapa sauti ya mdudu mmoja eh? A sauti ya virusi. Sauti ya baba yake na sawa. Asure mama. Ona nimemisema kofi wanangu piga kidogo. Oh, nimemisika lele mtu alapiga kidogo. Oh, ona nimemisema kofi mtila piga kidogo. Sina nyumba, sina salari. Oh, na misela mama mtu amenikubali. We maumtila kaka chuse, sina era, sina nyumba, sina salari. Ila misela ona chacha amenikubali. Oh, amenipenda ipo ipo. Ona salima ipo ipo. Mama amenipenda ipo ipo. Yani mama sala ipo ipo. Amenipenda wasema sina era, sina nyumba, sina salari. Ila mama mtu amenikubali. Ngame nipende ipo ipo. Nipende ipo ipo. O mama Sule ipo ipo. Ipo ipo. Wana mkinguti ipo ipo. Kujipare. Sama. Uwe anangu wa Kibati, piga makofi piga. Piga makofi. Tena kona. Kakakaju piga makofi piga. Wasema na kaka wana kidevu, piga makofi piga. Aya. Oh,
Jeshi nimejobwa nalo Kaju Sumeona shemeji zangu wa Masai Yero subai Tena Kaju Ona shemeji zangu wa Masai Yero subai Mtozari, mtozari Madanga kileo yanaogopa corona Madanga kileo yanaogopa corona Chando mana togo piuki mwitu naogopa corona We mama msala uo msala uo wa kide msala uo msala uo na kide bu msala uo msala uo na side msala uo msala uo umtila msala uo msala uo mama shashu msala bwana uo msala sema kafia geto nilijua amelala aya mama msala chumba kafia geto nilijua amelala aya aya mama msala uo Hajua lina wakabala Uwe kipo pareva ila simi maskani ni kaka Sikilisa kaju Kwa story zapa na pare nisogeze masa Sikilisa bado Ikidogo kikapita chuma Itena chuma bala Kidepo kimetupia mwanangu Weona mimi nikofa Wese mama gampa uko jinzi nusu kuchaka Sikiriza bado Ona tena nikajishuku wa sinione kicha Sikiriza kibazi Faira siniganya nyuka Mini kaza kumfata Wehe tena nikajishuku mwanao Mie sinione kibaka Haba sala nikanya nyuka Mini kaza kumfata pisikari Ona tena nikajishuku Mie sinione kibaka Mama mtoto Sikiriza Nikajiko kifaira Sikasa kutema ufoko Najua mtoto wa uswasi Saundi milioni Mi wa uswasi mi hata nambia nini Mtoto wa uswasi Saundi milioni Ya kato wa simu Nita kucheki kwa foni Uletikia na kukrofesi ya bine Sema wanangu msala uo Mama msala uo Kukidebu msala wanangu Mama msala uo Msala uo Mama msala uo Ona mejiki msala wanangu Mama msala uo Kijei wangu msala uo Mama msala uo Ona dabo kiki msala wanangu Mama msala uo Sema kafia geto nilijua amelala Aya Mama msala uo Ona keni kafia geto imesha kuwa msala Aya Sikiriza besi ya pili Mama msala uo Sikiriza besi ya pili Aya Sikiriza mwana Sikiriza kirefu Sumeona kama utani Mtoto wakapigia simu Wena kaju kama utani Mtoto wakatimba nyumbani Wena kufika nyumbani Wetuka zama magetoni Wena kufika magetoni Wena kalala kitandani Mtumba samani kidogo mimi na kwenda dukani Mimweza kukulu dindani Misikuwa mini jamani Chumba kalala kitandani Mitego kama ya nani Nikajiona nimewini Kube mchumba kafia ndani Wekefu ningejua kesho yangu Sige sogea Etama ime niponza leho segerea Naitigia ote kajwe Tumeona weka jumsala uo Msala uo Wanangu msala jamani Msala uo Umenikuta msala uo Mama, msala Oh, we chacha msala wanangu Mama, msala Ona kafia geto
kama msuka umepanda. Maganda. Hali yanyuke kidogo. Haya, yajua hiyo. Sile mtu hatari. Haya, twende sasa. Msuka umepanda, sile msuka. Mwenye msuka wangu virusi na ujua mwenyewe. Msuka wangu mikidefu na ujua mwenyewe. Msuka wangu mikidefu na ujua mwenyewe. Msuka wangu virusi na ujua mwenyewe. Msuka wangu virusi na ujua mwenyewe. Msuka wangu mikibati na ujua mwenyewe. Msuka wangu mikibati na ujua mwenyewe. Toma na mina vua nguwa zalani. Na vua de la zalani. Toma na mina vua nguwa zalani. Who was the boy? Huyu jamaa anaitwa transformer. Yeah. Yani virus transformer. Yani likibutuka limebutuka kweli. Yaani hapo afosimama nikaona sasa. Sasa shughuli na. Sasa tunavidua mimi. Mimi napenda sana muziki. Sababu unanipa hisia, unanipa feeling, unanikisikia beti. Eh bwana virus. Eh bwana kuna jamaa mmoja anaitwa Shabani Kadogo. Ndio. Lakini pia kuna jamaa mmoja anaitwa Alhaji sambamba na Mama Abu. Wanatuma message wanasema bwana huyu jamaa virus. Siku zote alikuwa wapi? Asante Mama Abu, asante Shabani Kadogo. Bwana safi. Nawashukuru mimi nawapenda zaidi wanavyonipenda. Ndio. Unajua mimi watu wengi wananikubali kwa sababu jinsi zani ninavyoishi alafu kila siku mimi naleta vitu vikali. Yeah. Kwa hiyo unajua kama ng'ombe tushamla bado mkia. Kwa hiyo mashabiki zangu msichoke. Yaani mimi nawaomba watu mnaonitazama mnaokuwa nyumbani, yaani msichoke kunipa sikio virus kwa sababu kama ng'ombe tushamla bado mkia kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia, au sio? Yeah. Kwa hiyo wale kuwepo sasa hivi tayari baraka zao Mwenyezi Mungu kashawapangia. Na ndio maana wapo, au sio? Kwa hiyo wamekuja, wametukuta na sisi bado tupo, au sio? Kwa hiyo mashabiki tunaishi na magalaya yanakuja na mashow kama kawaida. Tuna mashow ya Ulaya tunaweza ukasema afu baadaye unajua. Eh bwana virus mimi naona hapa simu yangu itapasuka kwa messages. Da message unajua kaju ni nyingi. Nashukuru sana. Virus mdudu mmoja. Kwanza mimi nikimuona virus huwa nampa pole. Yeah kabisa. Ushanielewa. Pole ya nini sasa? Jackie Simela. Bwana umenikumbusha kitu kimoja. Nilirekodia nyimbo yao. Kabisa. Na marehemu Jackie Simela. Kabisa. Wewe huaga nikikumbuka hiyo kitu nampa pole. Eh bwana kwa sisi tunasema Mungu ilaze roho mahali pema peponi. Amina. Kabisa. Daja kisemela da. Umenikumbusha kitu kimoja kimoja. Virus mdudu mmoja. Ndio kaka, ndio mkulungu. Kwa nini umekimbia kuigiza au singeli zinanipa sana? Alafu sasa kitu kimoja unajua leo kwa mara ya kwanza kibati nitaongea rafuzi yangu ambayo nilikuwa naigiza. Watu wengi unajua sikufichi ile swali napataga sana. Hivi virus wewe ndio yule ambao tulikuwa tunamuona sometime kwenye media za television. Ndio kuna movie zetu ambazo tulikuwa tumeigiza. Ni wasanii wakubwa kina Lingo, Fontenki, Kipupwe, wote mimi najua na nao. Sababu zamani nilianza huko. Kwa hiyo watu wanauliza yule virus ndio wewe? Au wewe virus wa kwenye singeli? Ndio kama unafanana naye. Lakini mimi najibu wewe unavyoona, yani wewe unavyoona sisi mimi nawajibu sisi tupo mapacha. Eh bwana virus ila virus yule ndio mimi jamani kwenye movie. Unasema bari ungani sija kula unajua bwana. Mazingira mimi ndio mtu wa kwanza kuongea hivi hapa kwenye bongo kwenye game la bongo la kuigiza. Sawa brother. Mimi ndio mtu wa kwanza kutoa lafuzi mbele yake mbele nyuma yetu marem defender. Na hicho naitwa virus kata nimekata kukata mtu akati wakata maji na kikombe bakuli maji kuna kutenga mkeka. Inshallah. Bwana wapenzi watazamaji wa Channel 10 Plus na wasikilizaji wa Magic FM. Bwana virus mdudu ndo kama huyo lakini kwa yule yote ambaye alikuwa anamfananisha bwana yule ndo kwenye movie au ndio mwenyewe. Sometimes blaza mpaka mameneja wa makampuni makubwa. Bwana mbona kuna demo anafanya kama wewe alafu kuna wengine wanafanya kama wewe? Kani wewe ndio sema mimi unajua mziki wa singeli blaza kuna riziki nyingi. Unajua kwenye kule wenzetu mpaka kidogo ujulikane kama kina Fontenki. Lakini kwenye singeli hapa tu lakini napata riziki kuliko nilipokuwa kule. Lakini sasa hivi mashabiki wangu matokeo yenu nimeyapata. Nitashuti movie moja. Ili kwa ajili. Ndio maana blaza kwenye show zangu mimi napiga KO. Kwa sababu niliwahi kuwa msanii. Yeah.
yeah. vitu vingi natunga twende huku tunarudi huku wanakuiga hajui kwa sababu mimi nilikuwa msanii nikiamba nini sini nini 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 ah nimesahau kidogo sini ya kubuni sini ya kubuni kwa hiyo ndo nabuni vile unajua zile kwa hiyo ndo hivyo eh bana virus mdudu manager Remy hapa pamoja na mke wake Sima wanauliza swali kwako sawa ndio unakaa wapi mimi nakaa Kinondoni ya nimepanga Kinondoni ndio na mke wangu na familia na kuna wengine baadhi bwana wanashindoka kunitafuta nitataja kama nitaruhusiwa hapa nitapata fursa nitatajia mawasiliano sasa Salha akikuwa ungependa imbe singeli kama wewe babake mimi mwanangu nataka awe swara tano ndio mimi napenda wanangu wasije kuniiga baba yao unajua nimeishi maisha fulani nao waje kuishi maisha yale mimi nataka niapinge blazangu mao pale anajua na nisitilizaga kila siku wakinachuse kwamba watoto wasije kuishi maisha tuloishi sisi wazazi watoto waende kwenye misingi ilo kwa mema ya kimaadi sisi wa Islamu mimi mtoto wa Kiislamu sema riziki kwenye kutafuta riziki Mwenyezi Mungu naye atusamehe sawa wamekusikia Watanzania na wameenjoy sana burudani zako sasa najua kuna jambo umetuletea leo sikio mimi bwana leo sio jambo nimeleta majambo majambo manake mengi mengi kwa sababu wewe blaza mwaka huu mimi nimesema virus wa mwaka huu tofauti na miaka mingine acha virus miaka wa nyuma ilikuwa nikitoa ngoma moja ndio nakaa miezi minne au mitano sasa mimi naona kitu moja virus dudu kwa kwayo maneno umeongea tunataka tuthibitishe na Watanzania wathibitishe na ndio maana leo nimekuja na ngoma mbili virus wa mwaka huu ni back to back DJ Sina tu hatari hebu twenzetu mwanangu new song is mama hey Mami yo, mami yo, a mama watoto masela mecholao. Baby yo, mami yo,
mapema. Umeondoka bado mapema. Umeniacha bado mapema. Umeondoka bado mapema. Umeniacha bado mapema. Oyanida, na kweli unipendi. Mamuzi yako umeamua kuondoka. Oyanida, toka nao na ushenzi we umechora na umekiriki penzi. Na zangu hisia zinasumbuka miko kufikiria. Haya, wapo ngoma ilia. Tuzoya, jamini nakumbatia. Mwaya, nakupenda kisumbua. Mipango yako ilikuwa kukimbia. Sawa, alafu na hisia. Ukipenda upenda kinashinda kunilumbia. Haya, minasema baby yo, mami yo. Ashemeji yenu wanangwa mechola o. Baby yo, mami yo. O mama watoto wanangwa mechola o. Baby yo. Hizi kazi hizi sasa wa Tanzania wanazipata wapi hizi kiuraisi zaidi? Hizi kazi kwanza sehemu ya kwanza muhimu. Boom play wa Tanzania wote mnanisikiliza. Boom play ndio kila kitu. Boom play ndio sehemu ya kwanza. Sehemu zote zipo IK muziki, Audio Maki, ipo Kibinyo, Chunky Supplier. Ila Boom play ndio sana sana watu wote wanaosikiliza hizi new song. Ngoma zangu mpya zinapatikana kwenye hizo sehemu nilizo zitaja. Na Kibati Music vipi? Kibati Music. Kibati Music. Sasa hapa si ndo nyumbani blaze. Ingia sasa hivi hapo haina kutilitili. Ugaegai mpaka uzeni, ugaegai mpaka ukweni. Bwana safi sana Virus. So unaweza ukaambia wananchi wanakupata vipi mitandao ya kijamii na namba zako? Mimi mitandao ya kijamii pale Instagram unatumia Virus Mdudu TZ. YouTube Virus Mdudu TZ ya Kiswahili Virus Mdudu TZ. Sema kuna wale wenzangu ambao hatuna mtandao. Ila mipango ya kazi. Usinipigie simu kama una michongo ya maana. Sasa. Namba yangu ya simu ndio hiyo hiyo WhatsApp ni 06. Anda kabisa peni maana najua hapo. 0652 23 51 18. Narudia tena. Ndio. 0652 23 51 18. Hiyo ndio namba ya Virus Mdudu. Alafu Virus Mdudu sina manager, sina management. Mimi napambana toka mwanzo, kuna watu ambao wananisupport. Nashukuru sana, nashukuru Kibati, nashukuru Magic na watu wote wakina Kandolo wananisupport. Ila kama kuna mtu anampukuchu, aje nao. Tie mzigo. Basi safi sana, sisi tunashukuru kwa kuja kwako Virus Mdudu. Na vile vile bado tunakuhitaji na tunahitaji video. Kabisa, hiko ndio kikubwa kwa sababu mimi Virus Mziki kitambo afu mimi mkubwa. Hiyo umechola oh, nikija tena hapa. Nakuja kutambulisha video ya umechola o. Na kabla kabla hujaondoka. Yeah, unawashauri nini wale ambao hawaja follow account zetu? Kuanzia Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Kwanza mimi blaza kwanza das kufichi. Hakuna mtaani kipindi ambacho kinasikilizwa na kuangaliwa. Kama Kibati. Yaani sikufichi blaza. Kuna watu Swahilini blaza mda huu Kibati wanaangalia, yaani sikufichi blaza wewe. Kwa hiyo watu ambao wamfollow wenye matambo, maana wenzangu wao nimeongelea ambao hawana simu. Kuna watu unajua anawapenda sana blaza. Kibati daily. Jumaa na Jumamosi lazima afuatilie. Ila ambao hawana simu, usichelewe. Follow sasa hivi YouTube, WhatsApp, Facebook. Alafu nina moja tu Kibati cha Uruguay. Umemaliza. Umemaliza. Usichelewe. YouTube ndio unaweka tu live. Ukiandika Kibati cha Uruguay, unakuta namna gani. Kwa hiyo wanangu, mashabiki wangu, mashabiki wa mziki wetu. Alafu kimoja nitakusahau jamani, mashabiki mimi nawaomba sana Virus, nalia kila siku. Ndio. Tusupportini mziki wetu wa singeli. Singeli ndio kacha of Africa. Ni kweli. Singeli sisi tunaimba vitu vya kwetu. Ndio. Wasanii wenzangu wa singeli, hebu tujitahidi basi tuachane na haya maneno wanaosema wasanii wa singeli tupendani. Hebu tujitahidi tuachane nao, tutengeneze kitu, tuwe na umoja, tutengeneze. Mbona wanaweza, mbona tunawashirikisha? Bwana, natumaini kwamba Virus Mdudu ameeleweka vizuri. Ya kutosha. Bwana, tunashukuru sana Virus Mdudu. Tunamwaga kama hivi. Kibati cha Uruguay. Na sasa tunakupeleka maji madogo. Maji madogo. Kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay. We kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay. Sasa ni msimu mpya. Kibatini mitaa inaongea. Mitaa imekubali kwamba Kibati cha Uruguay ni nambari moja.
mji mama Samia. Kimwendo kwa confidence double double. Yani kukum. Nguvu nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Chideoni, Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Master Bell za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Ni kibati cha Uruguay live kila siku. Jumana Jumamosi, saa tatu mpaka saa tano kamili usiku. Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki, Portable Cane Spirit. Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Wote tunafahamu namna ambavyo sekta ya sanaa inavyokuwa na kupewa umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu. Wengi wameweza kupata mafanikio katika sekta hii ya sanaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kijana ambaye una karama mbalimbali za sanaa, niendelee kukutia moyo kwamba serikali iko na imejipambanua kuhakikisha watu wote au vijana wote ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kupewa fursa kuweza kuzikuza ili ziweze kuwa na tija katika maisha yao, lakini tija pia kwa taifa. Mimi naangalia kipindi cha kibati cha Uruguay. Wewe je? Dada, samani, naomba double kick hapo. Ehe. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani naomba double kick? Siku hizi confidence sifuri kabisa. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet, ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double, kujiamini double. Huo nioni mimi. Double kick portable can spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Wao kimwona waifu tu mwambie neno dabo. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Lazwa nani mwagia Sikuchu tauna utamu kipendo kashikilia. Utasahau machozo mifuto ya sikia. Wekenya nani ba utamu minanda kinipigia. Na ukisikia biboi ya geni chatanda minaingia. Wanangu tauna utamu kiwonja utamu wanania. Weki umpa kachini ziko takamatia. Wanangu tauna utamu we utamu. Wanangu tauna utamu we utamu. Toad batu tauna utamu we utamu. Stone fire tauna utamu. Wewe jam wanangu la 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 ya mechibau la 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 wanangu la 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 kibati mnanipa la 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 we mama kutona danga mtu mzima unapunguza utamu na vimba kodi za kuazima eti unavimba kumbe umepima punguza la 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 kichina unapunguza la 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 wakumwita puche ona na na ona na na wasema sibari na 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 ona nafsi na sono na kitazama picha zake na baki kukondalo juju na moyo unapata homa kimisi maba yake na baki kusema sawa tu aha nilikuwa sina kitanda na lala chini geto gali tembele unazani ngekupa nini nipanda daladala sina levo za Lamborghini mziki tumaini langu sikujua nitatoka lini. Bwana bwana huyu anaitwa Chatanda, unajua. Kwanza tumuulize Chatanda, kwa nini isingekuwa tu Chitanda? Chitanda bwana, kwa nini umejiita Chatanda? Chatanda manake Chatanda ni jina langu la ukoo kabisa. Okay. Kwa ni majina yangu yote naitwa Ibrahim Zakaria Chatanda. Okay, sasa wewe kaju. Wewe jina lako la ukoo ni lipi?
Hapo sasa ndo tunapomkamata mtu. Yule jina la ukoo ni Chatanda. Utamuliza full tank. Wewe? Full tank anajua. Full tank jina la ukoo la kaji lipi? Kanka. Kanka. E bwana safi sana. Wazee wa kibati cha Uruguay naona leo wanapata burudani sana leo. Wana yani, enjoy. Tuko na Chatanda, vile vile tuko na Kenny. Tukimzungumzia Kenny nadhani wa Tanzania ama wasikilizaji wa Magic na watazamaji wa Kibati wanamfahamu kupitia Kibati cha Uruguay. Kenny. Yes. Si yuni kuamkie. No. Kwa nini? Kwani unasema no? Ngoja kwanza. Kwani useme no? Kwani useme no? Kwani useme no? Kwa nini? Jitu linatuzwa kuamkie alitaki. Hapo sasa. Okay, na hivyo nataka nipige nayo picha. Acha bwana. Bwana karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye Kibati. Bwana mimi nashukuru sana na hapa ndo nyumbani. Yeah. Na mara mwisho ilikuwa ni siku ambayo nimekuja kuwaleta tuzo yao Kibati chao cha Uruguay. Mwenye tuzo zao. Kwa jamani nyumbani sasa tuzo yetu ni hii hapa. Ndio. Mara mwisho ndo ilikuwa siku ile lakini leo nimekuja na msanii wa nyumbani kwetu kabisa Bagamoyo. Unajua sisi ambao kidogo tumefanikiwa kwenye upande wa muziki tunajaribu kusupport watu wa nyumbani ili mradi kuna leo na kesho. Kesho umepotea katika game nikirudi kule naweza nikapokelewa. Mwenyewe anasema nimekuja na ndugu yangu Chatanda kutoka nyumbani kabisa. Okay. Kwa mimi naomba kabisa Watanzania wamsupport na pia brother naomba sana wamsupport kijana huyu. Sawa sawa. Kijana wangu, kijana wetu tumsaidie na yeye kutimiza malengo. Limeisha. Limeisha. Huyu ni msanii wetu wa label, tunammiliki. Ndio. Huyu sio label. Sio label. Bado label sijatangaza msanii, tulikuwa na Tamim lakini Tamim tukaenda naye mwisho siku tukamwacha afanye mazingira mengine lakini huyu ni msanii ambaye ni familia yetu. Yeah, okay. Familia. Au tuseme Kenny kwamba huyu yuko kwenye uangalizi. Yeah. Yeah, uangalizi. Lazima nimwangalie kwa namna yote. Yeah, unajua ni vipi amesi. Atakapopotea mimi nitakuwa wanaume sisi ndio tunazikana. Yeah. Kwa hiyo na maana anatakiwa akirudi nyumbani kule watu wabebe jeneza. Yeah, kweli kabisa. Au sio bwana Kenny? Basi safi sana. Chatanda, unajisikia vipi kwanza wewe kuwa na Kenny ama kufanya kazi na Kenny na amekutunuku kama hivyo? Unajisikiaje? Mimi najisikia furaha sana, najisikia raha, najisikia nipo juu. Okay. Sababu Kenny ni mwanangu wa muda mrefu sana. Since day one wanasema. Sasa Chatanda, naam. Hebu mwambie Kenny. Ni kwamba wewe ni mtu sahihi au si mtu sahihi? Mimi najiona ni mtu sahihi. Ndio. Maana kwa wakati huu mpaka nimefika hapa nipo na Kenny na yeye Kenny kwa sababu sasa hivi anaujua muziki. Ndio. Muziki ametoka na umbali mpaka mtu anapewa tuzo ujue ni mtu mkubwa. Sana. Na anajua nini maana ya muziki. Okay. Elewa. Maana yake anajua huyu ni sahihi au sio sahihi. Mpaka okay. Anakusimamia anakuweka katika kilevu fulani hivi na ufike kama unafika. Kama unataka kufika basi ujue ni mtu sahihi. Kwa hiyo naweza kusema kwa Kenny mimi ni mtu sahihi kwake. Okay. Yeah. Bwana Kenny tulipiga mastori mengi sana kuhusu tuzo na vile vile kuhusu game na kuna mipango ulisema itakuwa unaendea mbio sana sana kwenye kuboresha mziki wetu ili kupata sound nyingine. Je, tumepiga hatua ngapi mpaka sasa hivi kwenye hilo? Hatua bwana, kwanza mimi namshukuru Mungu na pia nawashukuru wote ambao wanaendelea kunisupport. Yeah. Lakini hatua ni kubwa. Unajua ukiwa na tuzo, tuzo ni nyaraka serikalini. Unatolea tuzo hapa lazima ushangae. Unajua zile ni kitu kikubwa sana. Yeah. Kwa hiyo hatua nimepiga kwa sababu mwanzo nilikuja Dar es Salaam nikiwa na flash ya GB6 kutoka Bagamoyo. Lakini nikaja nikamiliki studio, nikaja nikamiliki wasanii. Lakini pia sasa hivi nashukuru Mungu studio yangu iko Mikocheni. Okay. Namiliki studio ya kwanza ya Singeli. Haijai kutokea na mimi kwa Singeli once. Nadhani nafanya mapinduzi mengi sana kwa upande wa Singeli na nafanya vitu vingi sana kwa upande wa Singeli. Okay. Nilisikia nyimbo ya Harmonize nasikia Ayo Kenny. Yes. Yeah, niambie imekuwaje tena sasa unatusaliti. Unatusaliti. Nyimbo zaidi ya tatu. Basi Mungu anatusaliti. Kenny anatusaliti. Lakini kwanza mambo kitu moja. Kenny acha nikutetee. Yes. Unajua? Harmonize pia kaimba singeli. Unalijua hilo? Yeah, kwa Kenny. Au wapi? Aliimba singeli. Anayo sio? Yeah, kwangu pia. Kwake. Kwake. Sasa kwa nini? Sasa mwisho wa siku Kenny alivyofanya kwamba kwanza kamvuta kwenye muziki wa singeli. Yeah. Kamdondoshia ngoma. Yeah. Afu baadaye hapa kamrekodia zingine. Sasa bwana ongera sana Kenny. Kwanza full tank zote unapiga wewe zote double kick. Ziko wapi? Ziko wapi? Moja. Eh bwana full tank 3 4. Na ndio maana unaona full tank kule. Na ndio maana boss Christopher na papa Kibo anasema yaani full tank akikaa hapo. Display inaisha. Zote zile. Ah? Bwana Kenny unatumia lakini.
double kick. Ili feelings ije. Waga lazima nipate double kick. Bwana nilipofika nilifikia kwanza pale kwanza. Eh bwana kweli tupo juu mzee. Upekeni tupo naye. Eh tuko naye. Tutampa ubalozi. Itakuwa poa. Bwana safi sana. Mimi naona kama tungesikiliza kwanza kwa sababu nataka nione umempendeleaje. Maana keni bwana akiamua kukupendelea. Lakini hii ngoma sija produce mimi. Ndio. Ngoja kwa kidogo brother. Hii sija produce mimi lakini alo produce ni mwanafunzi wangu kabisa. Ni mwanafunzi wangu naye kutoka Bagamoyo ameproduce muziki na ananifuata kama mimi. Lakini pia ngoma ambazo huyo nimemproducea siku so nyingi sana sasa tutakuja rasmi kwa sababu kuna collab zake ambazo amefanya, amefanya collab na Meja Kunta, amefanya collab na Dayo kama unamsikia Dayo. Lazima aende. Yaani bala, lazima aende. Kwa hiyo hizo tutakuja wenyewe pia sasa hapa tutakuja sasa rasmi. Full package na uongozi wake kwa na watu wake kwa ujumla ili msikie sasa majambo yake. Lakini tunaomba tufungue njia kwa Watanzania waamini kipaji ambacho alichokuwa nacho cha Tanda. Eh bwana huyo ni Ayoken. Eh bwana sasa unajua nini? Ngoja kwanza kidogo sasa hivi. Tusikilize. Cha Tanda tusikilize. Kitu gani ambacho kimepikwa? Huyu producer ni producer gani? Anaitwa nani? Anaitwa Triple 9. Triple 9. Sasa ngoja tuangalie. Huyo Triple 9 kwa nini amefuata makucha? Hajamfunika? Hajafunika. Au kafuata makucha? Au kafuata. Ngoja tuangalie. DJ Sid mtu hatari. Au ndo mwalimu? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote mwalimu anapomfundisha mwanafunzi siku zote hawezi kuwa kwenye level moja. Atakuwa chini yake mwanafunzi au atampita mwalimu. Sasa lakini sasa mara nyingi huaga mwalimu anaenda na wakati. Eh bwana twende ka. Atoze tu kuja side. Naumia basi semeni
ni shida hiyo. Tuita tuwe. Eh bwana siku siku moja tutamshindanisha Side na Keni. Unasemaje? Unasemaje? Kushindana. Alishinda Side. Kitambo hicho. Moja kwa moja tukimoja. Unasikia bro? Subiri. Unasikia bro? Unajua nisipendi kuwa mnafiki. Mzungaji unafiki. Unajua mimi mziki kipindi nafuatilia mziki kabla sijaingia rasmi. Kuna watu ambao nilikuwa nawasikiliza. Ndio. Sidi mtu hatari alikuwa ni mtu ambaye pia ameninspire kuingia katika mziki. Wako wengi kina DJ Bamba Pana. Nakaju. Kuna mengi makubwa. Bwana Side, sikia maneno ya Kenya hayo. Hongera sana DJ Side. Ndio maana nazidi kunenepa. Umeona katika mtu ambaye afanyi mziki kwa stress ni Side, kwa sababu kashafanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo anaishi na wasanii wengi wakubwa. Wewe sasa hivi pale uwezi kumchanganya kwa kitu chochote kwa sababu kashafanya vitu vyote vikubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nipo katika wakati wangu sasa wa kufanya vile vitu. Na mimi nitafika stage nitakuwa kama legend. Unapumzika na wewe? Napumzika kama Side. Basi safi sana. Bwana Chatanda. Yes, yes. Najua ni furaha kwako. Ni kubwa sana. Au sio? Yes. Lakini ungependa zaidi yani kuongea kitu gani kwa jamii au kwa mashabiki zetu? Mimi kikubwa ningependa kuwashukuru sana kwanza mashabiki zangu. Unaona kwa sababu watoto wa Bagamoyo. Watoto wa Bagamoyo, watoto wa Stonefire kikosi chama. Zinga kuongezwa na mzee wa kazi Gumbo Fundi pale. Baobabu Magomeni. Wote mitaa yetu. Yokeni anaijua. Anaijua. Mimi ningependa kuwashukuru sana kwa sababu wao ndio wananipa support mpaka mimi leo nimefika hapa. Unaona na kikubwa mimi naomba wasichoke ni support ili baada ya usiku tufike pale juu kabisa. Okay, sasa Chatanda. Neno moja kwa Ken na neno moja kwa kibati cha Uruguay. Neno la kwanza kabisa hilo moja kwa Ken. Na wanaohitaji neno. Tunaanza Chatanda tuweze tu. Unaanza wapi, kibati cha Uruguay au kwa Ken? Mimi naanza kwa Ken. Alafu nitakuja huko kwa sababu kuna baba lao tamaa. Tuweze tu haya. Neno moja kwa Ken? Neno moja kwanza kabisa kubwa kwa Ken. Alikuwa anamuomba asichoke kunisaidia. Asichoke kunisupport hata kama sinzia zojua unakuwa kwa baba. Mbona hivi tu? So kazi iliyotuleta mjini. Unaona? Lakini muziki tunaoheshimu kama ni kazi yetu nyingine. Sasa japokuwa watu wanaudharau ila naamini ipo siku utatuheshimisha zaidi hata hapo ulipotuheshimisha. Neno kwa kibati. Neno langu hilo la kibati cha Uruguay ni vipi kwamba msichoke kuna nyinyi kutusupport. Sababu nyinyi ndio kila kitu. Nyinyi ndio mnatufanya tunasikika Tanzania nzima. Maana yake msingekuepo nyinyi sisi pia tusingekuwa. Dunia isingewaona. Singetuona vile vile. Basi safi sana. Maana yake mmeongeza uwepo mkubwa huku kuzidi kutusupport. Sawa. Keni na wewe. Una neno gani na wewe? Kwa kibati. Waga kila nikiondoka hapa naachaga neno. Kwa hiyo nafikiri pia ni mdango kwa kuongea neno. Bwana kwanza leo nimekuja kwa niaba ya ndugu yangu Chatanda, msanii wangu kabisa, huyu anafanya vizuri pia. Lakini cha kwanza napenda kuwashukuru kibati cha Uruguay kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mnajua mlipoanza sio size sehemu ambayo mmefikia. Size imekuwa ni kitu kikubwa ambacho yani mtu kama unafuatilia singeli huwezi kuikosa kibati cha Uruguay. Yani huwezi. Yani hata tusiongee unafiki kwa sababu tupo hapa. Bwana tunashukuru sana. Ni kweli ambao upo. Umeshanielewa. Kwanza nipongeze kwenu lakini pia nipende pia kuwashukuru wote ambao wanamsupport Chatanda kwa sababu Chatanda sio mimi peke yangu, kuna watu ambao wengi wanamsupport. Akiwemo kuna siku moja nishakumtaja hapa Stuta. Stuta ni producer ambaye mimi amenifundisha, lakini leo hii pia huyu ndo anamlea studio kwake, anarekodi wa watu wote muda wote. Lakini pia madirector wake wanamshutia, wanamsaidia kina Sambae, watu wote wa Stonefire Bagamoyo, wote Majengo, kote ni petano, wote waendelee kumsupport kijana, anafanya kitu kizuri na sisi tutampambania sehemu ambayo tunaweza. Kwa nimeleta jambo hili la ndugu yangu. Limeisha. Naomba nimlipokee kwa mikono miwili. Limekwisha. Naomba nilisikie bwana kila siku. Hilo limekwisha. Labda tungewapa nafasi ya kutaja akaunti zenu na mkataja na namba za simu kwa sababu kama Keni watu wanaikuhitaji zaidi. Sana. Watajia akaunti zako na namba zako. Mimi bwana, mimi account yangu natumia kama AO underscore Kenny. Kote Facebook, Twitter, Instagram, hivyo. Lakini pia AO Kenny. AO underscore Kenny. Au ukiandika producer Kenny pia unakuja direct ya Instagram yake. Lakini pia namba zangu
Watakusumbua? Vipi? Changamoto. Lakini sasa unajua ni upo kwenye sanaa yake. Alafu isitoshe kwamba kuna watu pia wana mahitaji makubwa kwako. Kweli kweli. Yaani kwanza wewe watu wanakupenda bwana. Piga wataje namba bwana. Namba zangu ni 07. Yeah. 16 ndio 03 04 31 ah sio bwana, kama umezipata sawa, kama umechelewa imekula kwako, imekula kwako. 0716 03 04 31. Ah okay, nimeongea kwa niaba ya cha Uruguay. Ah. Yeah, kwa sababu hapa ndo nyumbani na ndio kila kitu. Wakiamua ndo tutafanyaje sisi? Na mimi nifuate tu. Eh bwana, kwa upande wako Chatanda? Ah, kwa upande wangu mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia jina la Chatanda TZ. Yeah. Eh, pale ukiingia YouTube leo unaweza ukasearch jina kwa jina Chatanda again. Yeah. Eh, hapo utanipata na utapata kazi zote. Yeah. Na nyingine unaweza ukazipata kwenye mablogi kama kina. Watajie namba zako. Ah, namba zangu za simu nazotumia ndio za WhatsApp hizo. Yeah. Ni 0674 yeah. 87 yeah. 04. Yaani namba rahisi kabisa. Ni 06 74 87 67 04. Ebana Hey, Ken. Yeah. Yes, bro. Kuna jamaa fulani wako maeneo ya Kimarasuka. Yeah. Kwa dogo mwenye tu Sidax. Yeah. Pamoja na wana kibao wanasema kwamba yeah. Watajaribu kuhakikisha kwamba wanasogea kwako ili yeah. uweze kuwalea. Anaitwa nani? Anaitwa Sidax. Sidax. Sidax yuko maeneo ya Kimarasuka, anasema bana Kenny atanihusu, naye pia ni mwimbaji. Haina shida, mimi namkaribisha sana na mimi waga na support sana bro. Okay. Anajua hapo ndugu yangu. Basi safi sana. Kitu ambacho nakifanya. Lakini mimi msiniache vivi, mnipe hata double kick. Unachukua. Hebu patra njoo. Kwanza nendeni kule. Patra njoo. Njoo na double kick mpelekee pale Kenny. Sisi na nyinyi tushamalizana, tunafunga pindi tena. Bwana safi sana wasikilizaji wetu wa Magic FM. Ndio. Na watazamaji wa Channel 10 Plus. Bwana mimi naitwa Kaju Mpemba, Mpemba akileo mbongo mzungu wa Dubai. Wananiita MC Kidevu cha kuku mkalimani chute gaidi, nimetua, nimepaa, nimeruka, nimechuma rega, nimekoba kadogo chisa siku ya kwanza kuzaliwa, siku ya pili mapenzi, siku ya tatu kufase kujua kuthamini. Bwana pale kwenye meza yetu kuu ya Double Kick tulikuwa na Madam Patra pamoja na Full Tanki. Ndio. Kwenye mashine tulikuwa na Sidem tu hatari na moja moja zake zile kali. Lakini pia upande wa producer pale tunaye Kiranda Madanga aka Mada Music. Ewe bwana. Bila kusahau Kabuta. Mtu hatari. Bwana leo meneja yetu Chacha yuko pande za Kwala. Leo ndo ile siku ya tukio kubwa la kiburudani ndani ya Nusha's Lodge. Ndio. Meneja Chacha yupo huko Kwala, Bandari Kavu na Kaju Mpemba, nikimaliza hapa naelekea huko. Bwana lakini pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, hususa kwamba Instagram ni Kibati cha Uruguay. Yeah. Lakini pia YouTube Kibati cha Uruguay Live, usisahau kusubscribe. Yeah. Lakini pia Facebook ni Kibati cha Uruguay. Bwana kesho nao siku tutakuwepo tena hapa kuanzia saa 3 kamili. Ndio. Mpaka 5 kamili burudani zitaendelea. Tulikuwa na Ken, tulikuwa na virus mdudu moja. Ndiyo. Basi sisi tunaweza kusema kwamba tunawatakia usiku mwema. Samani, naomba double kick hapo. Ehe. Oya mwanangu wewe, mimi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Aha. Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet, ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double. Kujiamini double. Unioni mimi? Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri.
vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Au kimwona wife tumwambie neno double. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa wale chini ya umri wa miaka 18.